Vijanarria, Vijanarra, Vijanatudin, Vijanatialala, Waremboha, Wamama mme, nataka niambie hii serikali mbovu. Serikali hii ni serikali ya aina gani? Badala ya kupatia watu chakula, wanapatia watu tear gas. Badala ya kulinda mali ya wananchi, wanaenda kuiba mbuzi na kondoo ya wananchi. Badala ya kupatia watu maji ya kukunywa hapa Nairobi, wanamwaga maji. Nataka niambie Ruto, we are coming there and we are coming for you. It will not matter how many people you will kill. It will not matter how many people you will kill. For those who will remain, will make the revolution a success. Vijanaria! Wacha nikaribishe Senator Edwin Sifuna. Aya, Nairobi oe! Asante.